Karibu katika The Gear. Hii ndio show ambayo itakufurahisha wewe mpenzi wa magari. Wewe unayependa gari lolote, una ndoto ya kumiliki gari lolote, hii ndio sehemu yake. Wiki hii katika The Gear nimeandalia vitu vingi sana, lakini kwanza kabisa wale wapenzi wa magari katika Ndinga, segment yetu ya kureview magari, nimereview gari ambalo linaitwa LC300. Unaweza ukaamini kwamba eti model moja ya gari inaweza ikawa na utofauti wa gharama kubwa sana kupitia model nyingine. Yes, kama hujanielewa iko hivi. Land Cruiser 300 series model moja ya GX na model nyingine ambayo ni katika model hizo za matoleo ya pamoja zimekuwa na tofauti ya bei kubwa sana kwa vitu vidogo vidogo ambavyo kama wewe sio mpenzi wa magari huwezi kutambua. Unaweza kukuta siti ya nyuma ya gari moja ama model moja ya LC300 haitumii umeme na siti ya nyuma ya model nyingine inatumia umeme na kuweza kuleta tofauti kubwa sana katika price. Hiyo ipo katika segment yetu ya Ndinga, lakini tumezungumzia kiundani, tumechambua kiundani kabisa masuala mazima ya computer diagnosis. Karibu katika show. Leo bwana nimeandalia kitu kizuri sana. Niko na bonge moja la gari aina ya Land Cruiser LC300. Sasa Land Cruiser LC300 lengo hasa ya kuwa nao katika show yetu ya leo ni kwamba hizi gari ziko aina nyingi, lakini watu wengi wanakuwa hawajui kama ziko aina nyingi. Inawezekana either ni concentration, yani mtu afahamu kwamba hizi ni tofauti, ama labda kutokuwa na pesa kunaweza kufanya usijue tofauti yake. Yes, natania tu, lakini hizi ni gari ambazo zina matoleo tofauti tofauti na kwa matumizi tofauti, na unaweza kukuta ni aina moja ya gari lakini yenye tofauti wa zaidi ya pesa, zaidi ya milioni 100. Yani kutoka toleo fulani mpaka toleo fulani lina tofauti zaidi ya milioni 100. Ukisikia baadhi ya vitu ambavyo inavyo unaweza ukashangaa kabisa kwa nini kuwe na tofauti kubwa kama hii. Sasa tuanze na hipi. Tuanze na Land Cruiser LC300 ambayo ina model inaitwa GX. Tumekuja na rims za kawaida tu za chuma. Hii gari iko very simple. Ukitazama unaweza kujua how simple ilivyo. Imekuja na snorkeling, yani ule mkonge au wanaita mkonge ule ambao kazi yake pale ambapo unaingia katika maji marefu, gari inaweza kaingia maji mpaka usawa huu hapa, lakini kaweza kuhema kupitia ule mkonge wa hapo juu. Lakini kingine ni kwamba gari ile haijaja na masuala ya kwenye bumper, zile sensor za kwenye bumper ambazo ukitaka kugonga itakuambia. Gari hiyo ni very simple, ambapo katika gari ambazo zimepewa usimple ni katika Land Cruiser LC300. Hiyo ni gari ambayo imepewa usimple wa hali ya juu, haina side step. Ukiangalia redio yake ni ya kawaida tu, haijawa redio ya kisasa, yani kama hizi redio nyingine, ni kama zile redio ambazo mtu anazifunga tu kawaida. Katika siti yake, siti zake ni za kawaida, siti zake sio za leather na sio za umeme, yani ni zile ambazo una adjust manual. Ukiangalia katika kamera, haina kamera mbele wala huku pembeni, na kamera moja tu nyuma katika buti lake ni la kawaida ambalo linafunguka kwa kutumia nguvu tu kawaida bila kutumia umeme. Ukiangalia linafunga pia bila kutumia umeme. Ukitazama gari ile haina option nyingi katika uendeshaji katika gari. Unajua katika hizi LC300 zina option za uendeshaji zaidi ya 4 na ina option chache za kuendesha gari hii. Hii ni gari kwa ajili ya rough road na ni gari fulani simple ukitofautisha na matoleo mengine yote. Muonekano wake wa nje bwana, ina taa za kawaida halogen zile za kawaida, tofauti na hizi gari za kisasa ambazo zinatumia mfumo wa LED au day running light zile ambazo zinawaka mchana. Ni gari ambazo zina taa zake za kawaida. Show yake ya mbele ni show ambayo ni nyeusi tu, inakuwa sio show ya chrome, ni show fulani nyeusi tu ya kawaida, na ni gari ambayo kiufupi side mirror zake ziko simple tu za kawaida, hazina kamera, hazina chochote. Ni gari ambayo iko simple sana kati ya model za LC300.
Hapa mbele hakuna sehemu ya kuchaji simu, yani wireless charge hakuna. Hapa katikati hakuna cooler box ile ambayo unaweka vinywaji kwa ajili ya kupata vinywaji baridi. Hiyo ni gari ya model ya kwanza ya LC300 ambayo inaitwa GX. Nilikuwa nataka uifahamu. Sasa tunatoka kwenye GX tunakuja kwenye model ya pili ya Land Cruiser LC300. Sasa hii inaitwa GXR. GXR yenyewe imetofautiana kidogo na GX. Yenyewe imeboreshwa baadhi ya vitu. Ukiangalia katika rim wenyewe wametoka kutoka rim size 17 ya chuma kuingia kwenye rim size 18 ya alloys rim, zile ambazo wengine wanaona kama wanaita za aluminium. So wametoka pale, wametoa ule mkonga ule ambao unaitwa snorkeling, wametoa wenyewe, wameongezea addition. Kuna ile rack inapita juu ya gari, ile kama wenyewe wanaita carrier, lakini ni rack fulani inapita pembeni. Wame-add katika hiyo model ya pili, na side step wame-add pia. Yes, kwa muonekano wa mbele katika show zinalingana, taa zake za mbele zinalingana, na ukiangalia nyuma pia zinalingana, na haina mambo mengi sana tofauti na ile ya mwanzo, kwa sababu pia haina mfumo wa AC wa kucontrol mbele na nyuma. Unajua AC zipo ambazo zina control mbele na nyuma, na kuna AC ambazo huna uwezo wa kucontrol mbele na nyuma. Lakini tukienda mbele huko katika matoleo yajayo ya LC300 Land Cruiser utakuta wamezidi kuboresha, lakini hivi vyote ni vitu ambavyo vinapatikana katika Land Cruiser LC300 GXR. Sasa VX imekuja na button inayoitwa MTS. Sasa hapa ndipo pale hii button imeanzishwa kutofautisha na GX na GXR. MTS ni Mount Terrain System, ambapo button hii inaifanya gari yako uweze kuiview katika screen kubwa ambayo yenyewe ni ya kisasa, tofauti na zile screen mbili ambazo ni za kizamani kidogo za zile model mbili zilizopita. So katika hii MTS gari imeunganishwa na mfumo wa kamera zote zilizopo kwenye gari. Hiyo ni gari ambayo ina toleo ambalo lina kamera nyingi sana, mpaka una uwezo wa kutazama mpaka chini kwenye gari. Yani wewe unaweza kuview mpaka chini katika gari yako, ukawa una uhakika kabisa nimepaki gari, lakini chini ya gari hakuna mtu amenekea kitu chochote au hakuna kitu chochote mbele, nyuma, pembeni, pande zote za gari. So hiyo ni option ya kipekee tofauti na models zingine za LC300 zilizopita. Hii VX yenyewe imeboreshwa kwa kuongezewa mfumo huo wa hizo option ambazo watu wengi sana wamezipenda na wamefurahia zaidi. Ina sunroof kama unavyoona, na pia ina siti zake ni za leather, lakini zina control temperature. Unaweza kuziwekea AC katika sehemu ambayo unaegemea, au unaweza kuweka heat majoto kwa sehemu ambazo za baridi, ama unasikia baridi basi unaweza kuweka AC, ama unaweza kupata hali ya ujoto ama heater katika siti zako. Na kingine kizuri ni kwamba yenyewe inatumia mfumo wa parking brake za umeme, yani mfumo wa electric parking brake katika mfumo wake wa parking brake zake. Yes, cooler box na adjustive suspension. Yes, mfumo wa suspension ambao unajipandisha na unajishusha. Yes, hiyo ni moja kati ya model nzuri sana. Tuende kwenye model nyingine ya Land Cruiser LC300. Sasa hapa leo hii itakuonesha wewe, ukipita barabarani utajua tofauti kati ya ile na ile baada ya kutazama video hii. Lakini kabla tuendelea katika model nyingine, nenda katika Instagram account yetu, tazama 255 Jerry, uweze kudrop comment yako yoyote, ama uweze kushare chochote ambacho umekiona leo hii ambacho wewe ulikuwa ufahamu na ulikuwa ujui kama kuna utofauti wa gari hizi. Yes, sasa VXR kama kawaida, kwanza katika show grill ya mbele yenyewe ina chrome nyingi zaidi. Yenyewe ina LED katika bumper ya mbele. Hata ile VX ya kawaida ukiacha VXR nayo imefungwa fog light yenye LED lakini hii chrome zake VXR yenyewe ina chrome nyingi zaidi. Ina side mirror zenye chrome, side mirror pia zimepewa zile indicator chini ya side mirror, na indicator pembeni ya side mirror, na camera katika side mirror. Lakini kingine ni kwamba ina charge ya wireless charger, yenyewe ina
ina mfumo wa kuendesha gari, mifumo tofauti na zile gari nyingine. Hii ina mifumo mingi kidogo ya uendeshaji. Yenyewe ina Eco, ina Sport, ina Sport Plus, ina Comfort na ina Customer. So tofauti na zile model nyingine za nyuma ambazo zilikuwa na mifumo mitatu tu za uendeshaji wa gari hii. Siti zake za umeme kama kawaida, na radio yake sehemu kubwa, cooler box, sehemu ya AC. Mtu wa nyuma ana uwezo kucontrol AC, yani dual climate control. Mtu wa nyuma anaweza pia akawa na sehemu yake ya kucontrol, tofauti na zile model za nyingine zilizopita ambapo mtu wa nyuma yeye kazi yake anakuwa anapata tu AC lakini hana uwezo wa kucontrol AC, yani kuongeza ama kupunguza AC. Ina parking sensor katika bumper zake kote, ina kamera mbele, ina kamera nyuma. Katika shock grill yake pia kuna kamera ambayo ni 360 ambayo itakusababisha wewe uone mazingira yote ya mbele unapokuwa ndani ya gari yako. Unajua hizi gari ni kubwa. Sasa unapokuwa na gari kubwa unatakiwa makini sana kwenye swala zima la kuicontrol gari yako, kwa sababu mtu anaweza kapaki kitu au unaweza ukapita sehemu umuone mtu au uone kitu na ukakanyaga na kusababisha madhara katika gari yako. Moja kati ya vitu ambavyo nimesahau kuambia ni kwamba katika ile model ya kwanza ya GX na GXR zote hazitumii mfumo wa tailgate automatic, yani yule buti la nyuma kulifungua automatic kwa kutumia umeme ama kulifunga automatic kwa kutumia umeme. So katika hii model ya VXR yenyewe inatumia mfumo wa umeme katika kufungua buti na kufunga buti la nyuma, yani tailgate automatic system, ambapo wewe kama ni mtu na unahitaji kufanya vitu vyako, basi unaweza tu kubonyeza button na button ile ikafunga buti lako na ukabeba mzigo wako ambao umeukuta ndani ya buti. Box yenye uwezo wa kuwa na gia 10, pamoja na kwamba gari hii ina option ya kuweza kutenganisha 4 wheel upande wa mbele, yani diff ya mbele na diff ya nyuma, ukaamua kuitenganisha kwa kutumia mfumo tu wa button iliyopo katika gari yako ama mfumo wa gari yako kawaida tu bila kuwa na changamoto nyingi. Unajua kuna sehemu labda umeona umekwama, unahitaji kuengage 4 wheels same matairi yote manne, lakini kuna wakati unahitaji kutumia tu matairi ya mawili tu kwa ajili ya kuendesha gari yako. Lakini pia wanasema kwamba consumption inaweza kawa inapungua pale ambapo unatumia 2 wheel tofauti na 4 wheel, lakini wenye magari haya sidhani kama wanaangalia masuala ya consumption ya mafuta, lakini wao wanaangalia zaidi comfortability, wanaangalia status na vitu vingine vingi sana. Sasa hii ndio ZX. Tukiongelea ZX, kuna Sahara ZX na kuna models tofauti za ZX. Sasa ZX ndio baba wa LC300 kwa mimi ninachokiona. So ZX contain vitu vyote ambavyo vinahitajika kuwepo katika Land Cruiser LC300. Ukitazama kwanza haina siti nyingi, yenyewe na 5 seater, lakini kingine ni kwamba ZX yenyewe ina option zote kuanzia hapa mbele katika display kuna kitu inaitwa pop-up display. Unapoendesha gari yako unaweza kuona kilomita zako katika kioo cha mbele. Ina option ya MTS ambayo niliwaambia mwanzoni, ambapo ina uwezo kutazama gari mpaka chini katika gari yako. Ina option ya steering ya umeme ambayo yenyewe unaweza kuadjust hapa kwa kutumia mota ya steering iliyopo hapa kama hivi, kupandisha na kushusha. Ina electric power parking brake, ina sehemu ya kuchajia simu yako, ina music system ya JBL ambayo imeunganishwa ndani ya gari hii. Ina sehemu ya heater ambapo kama unahitaji siti zako ziwe zinakuwa za moto ama unahitaji kuweka AC katika siti zako, unaweza kuweka hapa ukaziadjust AC, au kama unataka heater unaweza kuadjust katika hapa sehemu ya heater ya siti ambazo unakalia. Siti zake za leather, na pia ni siti za umeme zinazojipandisha na unaweza kujiadjust popote. Lakini ina memory seat tofauti na gari nyingine pale ambapo unahitaji kwamba mimi ni mrefu, mimi labda na futi 6, nikikaa kwenye gari inabidi nisogeze kiti nyuma. Hapa katika upande wa panel ya mlango, katika sehemu ya kufungulia mlango yenyewe unaweza kuadjust memory seat. Wewe kama ni namba 2 unaweza kubonyeza tu hapa, hakuna haja tena ya kuanza kuseti seat yako. Chrome zake zipo katika show ya mbele
zipo katika hii side mirror, na side mirror yake na kamera. Pia ukitazama yenyewe imepewa side step, lakini body kit yake ni ya tofauti kidogo, ambapo ni mfumo wa tofauti ukilinganisha na gari nyingine. Na pia ukiangalia taa za nyuma ni za LED, pia za mbele ni LED, nyuma LED. Indicator zake zikiwaka zinawaka kwa mfumo wa LED, zinapendeza zaidi. AC, mtu wa mbele na nyuma wote wanaweza kucontrol AC za gari. Tailgate yake ni ya umeme, ambapo inafunguka na kufunga kwa kutumia mfumo wa umeme. Na ina option nyingi sana. 10 speed gearbox, ukiongelea 10 speed gearbox, ukiongelea mifumo yote ambayo ipo katika gari nyingine za LC300 zote zinapatikana katika ZX. Sasa leo tulikuwa tunazungumzia tofauti zilizopo kati ya Land Cruiser LC300. Sasa tofauti hii ni kubwa sana. Katika pricing inaweza kutofautiana zaidi ya milioni 100, 150 mpaka 200 kati ya model moja na model nyingine. Na wapo ambao wanahitaji kutengenezewa gari hizi kwa kuongeza addition ya vitu ambavyo wanavyohitaji wao, yani kucustomize vitu wanavyohitaji wao, gari ikazidi kuongeza thamani. Mimi naitwa Jerry, au unaweza kuniita 255 Jerry. Unaweza kwenda Instagram ukaangalia katika page yangu ya Instagram 255 Jerry kuweza kufurahia mambo mengi sana yanayohusiana na magari. Sasa leo katika segment inayoitwa Autotech tumewaletea kitu kinachoitwa computer diagnosis. Hii ni elimu pana sana, lakini kwanza kabla kwenda mbali tunataka tuweze kufahamu nini ambacho kinachoendelea katika computer diagnosis. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa miaka zamani, vifaa kama hivi havikuwepo. Kwanza gari alikuwa na uwezo wa kuweza kujua tatizo ni nini. Pale ambapo kutakuwa na shida yoyote, basi kuna mlazimu mtu kutrack ama kufuatilia sana kuweza kujua shida ni nini. Ndio pale ambapo watengenezaji wa magari wakaamua kuweka kifaa ambacho kitaweza kuscan na kuweza kujua nini ambacho kina tatizo katika gari yako, kwa sababu sensa zimekuwa nyingi sana. So nini ambacho kipo katika gari yako kina changamoto kijulikane basi kwa kuweza kupitia computer diagnosis, ambapo inakonektiwa na gari yako na kuweza kufahamu tatizo ni nini. Sasa wakati huo, sasa miaka ambayo sisi tunaanza hizi kazi, kukuaga na hizi computer diagnosis nyingi, kukuaga na utaratibu fulani, watu wanachukua waya wanaingiza katika sehemu ya OBD2 pale, ama sehemu ya computer diagnosis, port ya mbele au ya nyuma, wanaanza kusoma taa ina blink mara ngapi na wanaandika chini, na baadaye wanaanza kuangalia kwenye Google ile ina maana gani. So ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, na sasa hivi wakaamua kurahisishiwa kabisa. So mifumo ya magari ikaja na style tofauti tofauti, kila mtu akaja na style yake. Kwa mfano mwingine akaamua kuja na style yake katika sehemu ya kuconnect computer, mimi nataka kichwa kiwe kama hivi. Hawa ni Kia. Kuna mwingine akaja na style yake, mimi katika hii Kia kuna baadhi ya magari yatumie mfumo huu wa port ya kuconnect pale, kama vile charge ya simu, charge zinavyokuwa tofauti tofauti. Honda naye akaja na style yake ya port ya kuchomekea kwenye computer diagnosis. Mazda naye akaja na style yake ya port ya kuchomekea kwenye computer diagnosis. Lakini wote wakaenda wakasema okay, sasa hivi imefika wakati sasa tutumie mfumo mmoja wa OBD2. Yes, OBD2 ukawa ndo mfumo maarufu wa kuconnect ama socket inayotumika katika gari, na socket zingine zinazotumika katika magari mengine zote wakaacha. Toyota, baadhi ya matoleo ya Toyota ya zamani yalikuwa yanatumia kwa mfano RAV4 zile old model ambazo mpaka sasa zinatumika, zilikuwa zinatumia mfumo wa port ile ya computer inachomekwa kule mbele. Wakaamua kuja na mfumo mmoja wa OBD2. So wakaachana na masuala ya kuchomeka computer diagnosis mbele, nyuma na kila kitu. Tuje sasa kwenye computer diagnosis yenyewe. Sasa computer diagnosis ziko zenye makampuni tofauti tofauti, majina tofauti tofauti ya computer diagnosis. Kama ilivyokuwa katika simu vile, unakuta kuna majina tofauti tofauti ya simu, na kila simu ina uwezo wake ama ina function yake. So unakuta kuna simu ya kuanzia shilingi 70,000, 80,000 mpaka milioni 10 sasa hivi.
Na hivyo hivyo katika computer diagnosis kuna kompyuta ya shilingi 100,000 mpaka ya milioni 10. Hivyo hivyo ilivyo, na inategemeana na kazi yake. Kampuni moja inakuja na mfumo wa kuanzia kitochi, labda touch screen, inakuja ya kukunja mara 2, kukunja mara 3, kampuni moja ya simu. Na hivyo hivyo katika mfumo mzima wa masuala ya diagnosis, unakuta kuna computer diagnosis ambapo unahitajika kuwa na OBD2 scan kama hii, na unaweza connect na iPad yako au unaweza connect na simu yako ya mkononi. So kidude kama hiki kwa wale watumiaji wa magari ya kawaida wanaweza kuhifadhi tu hata katika draw pale abiria, lakini aka download software na akaweza kufanya kila anachokifanya. Kuna baadhi ambazo zinakuja zimeconnectiwa na wire kabisa direct, na zinakuwa kazi yake ni kusoma tu na kufuta fault. Kuna baadhi ambazo zinakuja zinatumia tablet yake special na pamoja na OBD2 Bluetooth scan kama hiki ambacho unakichomeka, una connect na tablet yake special, unapata huduma. Lakini kuna baadhi ambazo zinakuja tablet na inakuja na wire wake ambao ni kuconnect wire wake na kuweza kupata moja kwa moja kulink kati ya mashine na gari. Kompyuta zipo za pikipiki, zipo za magari madogo na zipo za magari makubwa. Yes, pikipiki hizi ambazo unazijua wewe, zipo baadhi ambazo zinatumia computer diagnosis ama scan tool, na kuna kompyuta ambazo zinatumia magari yanayo support volt 12 yani betri moja, na kuna magari ambayo yana support volt 24 yani betri 2. So hapo tunazidi kuzifanyia category computer diagnosis, na lengo letu la leo ni kuweza kuweka wazi na watu wafahamu nini kinachoendelea kwenye dunia nzima ya computer diagnosis. So ukitoka hapo katika computer diagnosis kwamba kuna magari ya volt 12 na volt 24, tunakuja katika computer diagnosis katika level ya chini ambayo kazi yake ni kusoma na kufuta fault codes. Kama ni simu basi vile vinavyoitwa viswaswadu. Hizi ni kazi yake ni kusoma. Kwa mfano, wewe unasafiri, wewe mwenye gari unahitajika kuwa na kitu kama hichi katika gari yako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kaenda sehemu labda ulikwama katika matope. Baada ya kutoka, gari imeingiza memory fulani katika mfumo wake na kuanza kuwasha taa za ABS. Unaweza ukaingiza hiki computer diagnosis, ukasoma, ukaread fault iliyopo na ukaclear na ukaendelea na safari. Lakini usipofanya hivyo unaweza kupata changamoto kubwa sana. Unaweza ukawa upo mkoani, umefika sehemu mkoa fulani ndani, umeenda kwenye shughuli zako, baadaye umekubadilishia kifaa fulani, lakini baada ya muda kifaa kile hakisomi, labda unahitajika kufuta fault ili gari iweze kuendelea, lakini huwezi kupata huduma hiyo kwa sababu watu wa pale labda bado hawajanunua. So unatakiwa uwe nacho kwenye gari yako. Ni kifaa ambacho ni simple kwa matumizi ya kawaida sana. So hizi zinaitwa OBD2 read scanner, yani read code scanner, ambayo kazi yake ni kusoma tu na kufuta, ambazo hazina uwezo mkubwa kiasi hicho. Hiyo ni kategoria ya chini ya computer diagnosis. Hata price zake zinaendaga chini sana, kuanzia 70,000, laki na nusu, haizidi 200,000, yani ikizidi sana 200,000 na nusu. Hizo kazi yake ni kusoma na kufuta fault code. Sometimes unakuta labda mafuta tu tanki likaa wazi, ama battery liboost, kuna fault pale. Unatoka hapo unaingia katika level ya katikati ya computer diagnosis. Hizi ni level ambazo mtumiaji yoyote anaweza kutumia, wenye gari, lakini hata yule ambaye anamiliki workshop yake anaweza kutumia level za katikati za computer diagnosis hizi. Hizi ni mashine ambazo zina uwezo wa kuweza kutambua ama kusoma magari zaidi ya brands 1000 na kuweza kuzitambua zile gari na kuweza kuingia katika mifumo mbalimbali ya gari yake. Sasa mfumo ambao inaweza kufanyika humu ni mifumo ambao haiwezi kufanyika mule katika ile mashine ya mwanzo ambayo nilikuambia hapo awali. Hii ina uwezo kwenda katika mfumo wa braking system na kusoma tatizo liko wapi katika braking system na kutatua tatizo lile kutokana na aina ya changamoto iliyopo. Kwa mfano, mashine hii ina uwezo wa kusoma kitu kinachoitwa live data. Live data katika kila tairi ya gari yako kuna sensor ambazo zinapima mzunguko wa kila tairi. Unakuta umepita katika shimo na katika ile shimo kuna mchanga ambao umeenda kuziba zile sensor zisiweze kusomwa na mzunguko wa bearing ama ile usumaku uliopo katika ile sensor mbele. So ukikosa
ule mzunguko, maana yake katika gari yako kutakuwa na fault fulani hivi inaonyesha pale ABS sensor ama fault ya utelezi ama chochote, au kuna baadhi ya gari hata hazifanyi kazi vizuri. So unapoingiza mashine kama hii inaweza kuweka kitu kinachoitwa live data na ukaendesha gari na ukaona tairi gani ambalo linaenda taratibu. Unaweza kukuta left rear tire ya inaweza kawa inasoma taratibu, ama front right inaweza kawa inaenda taratibu tofauti na wenzake wote watatu waliobakia, na ukaenda kufungua tairi ukakuta tu labda ni sensor chafu ukasafisha, au haifanyi kabisa kazi na kuibadilisha bila kupata live data. Maana yake wewe itabidi ufungue matairi yote manne. So ukiwa na live data inakupa specific wapi ambapo kuna changamoto na wapi ambapo unatakiwa kusolve ile changamoto. Hiyo ndio benefit ya kuwa na mashine size ya katikati ya computer diagnosis. Kuna hii mashine pia ina uwezo wa kufanya kitu kinachoitwa steering angle calibration ama steering angle sensor. Ile steering angle calibration pale ambapo umefungua steering unarudishia, unatakiwa upate uwiano mzuri kati ya steering na steering angle sensor. Mashine ina uwezo kufanya vitu kama hivyo na ikaweza clear fault ile iliyopo. Lakini pia ina uwezo ku read chassis iliyopo katika gari yako. Wewe unaweza kawa gari yako chassis tofauti, lakini hii ikasoma chassis halisi na mwaka na model ya ile gari na aina ya engine iliyopo katika gari ile, na kuweza kusolve matatizo yaliyopo katika gari yako. Inaweza kusoma masuala ya braking system, mfumo mzima wa braking, kufanya oil reset na vitu vingine vingi sana. Tunakuja kwenye mashine ya pili ambayo tunaita special tool. Special tool unakuta mashine kama hii ya computer diagnosis inakuja na mashine nyingine ambayo ni kwa ajili ya kuprogram funguo ambayo ina support. Unaweza kuweka funguo hapa ukaconnect na waya ukaja kuconnect kwenye mashine kama hii na kuweza kuprogram funguo za magari, kuzitoa copy na kufanya vitu mbalimbali. Inategemea na uwezo wako. Kuna baadhi ya kazi zinaweza zikafanyika kwa kuchomeka computer diagnosis katika gari, lakini kuna baadhi ya kazi ambazo unatakiwa utoe control ya gari yako kaiweka, anaita benchwork. Unaiweka, una connect wire, unafanya programming kupitia benchwork. Mashine zinaweza zikawa na uwezo kama huo. Tunatoka hapo, kuna mashine hizo kabla hajatoka hapo, kuna mashine ambazo kazi yake special tu. Ukuta diagnosis haifanyi kazi yote zaidi ya kuprogram funguo. Kuna diagnosis ambayo ni special tool ambayo kazi yake tu ni kutengeneza masuala ya taa zile zinazowaka za tairi, taa pressure, ile taa pressure ambayo inawaka katika tairi pale inaonyesha kwamba upepo ni mdogo. Umebadilisha sensor zile za TPMS, yenyewe bado inaleta shida. Kuna mashine zake special za kureset hizo TPMS, au unapoziweka kuziprogram zile TPMS. Mashine nyingine, tukitoka hapo leo tunaenda juu tu, kuna mashine nyingine ambayo inaitwa dealer's tool. Hapo unaongelea mashine yenye uwezo mkubwa ambayo ina contain vitu vyote hivyo, lakini yenyewe ina uwezo mkubwa zaidi. Kabla sijafika kwenye mashine hiyo, usisahau kwenda Instagram kuingia katika page inayoitwa 255 Jerry kuweza kudrop comment yako na kusema ni nini ambacho umefurahia katika show yetu ya leo. Instagram 255 Jerry. Sasa twende katika dealer's tool. Hiyo ndio baba lao. Unakuta let's say Land Rover yenyewe inakuwa na mashine yake special kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ni zaidi ya mashine ya kawaida, ambavyo huwezi kufanya kwenye mashine yote zaidi ya mashine hiyo tu. Kwa mfano, unakuta kuna vitu kama factory reset unaweza kuifanya kupitia mashine hiyo. Inaweza kukupa diagram ya aina ya michoro mbalimbali iliyopo katika wiring system ya gari. Inaweza kukupa unaweza kaamua tu labda check engine isionekane, cancel tu. Unaweza kaamua labda gari hii isitumie mfumo wa viti kusogea, au viti vikae tu stand katika engo hii isisogee tena. Dealer's tool zipo katika kila aina ya gari. Wametengeza dealer's tool ambazo zinategemea ni gari moja tu ama baadhi ya magari washirika. Kwa mfano Volkswagen na Audi wanashirikiana, na labda Skoda na magari mengine kama yanashirikiana, basi dealer's tool yao inaweza kawa moja. Mercedes Benz anaweza kawa na washirika wake na akatumia dealer's tool yao moja, ambapo hiyo mashine ina uwezo mkubwa mara mbili ya mashine ya kawaida. Vile vile katika BMW ipo, Nissan ipo, ina uwezo mkubwa tofauti na mashine yote. Hizo zinaitwa dealer's tool. Hii inaitwa The Gear. Shukran sana kwa director Zosa kuandaa show kali kama hii. Hii inaitwa The Gear, naitwa Jerry au unaweza kuniita 255 Jerry.